Naam, karibu ndani ya Sema na Citizen hii leo. Tukiwa tuko hapa na wapishi kutoka hoteli ya Westwood pamoja na daktari. Kazi zote hizi tunazifanya kwa ajili yako mtazamaji. Manake tunataka kuangazia lishe wakati wa msimu wa sherehe. Je, tunakula vizuri ama tunakula? Tunakula vyakula bora ama bora vyakula? Na wale ambao wamebahatika kuwa na kila kitu wanapokwenda kutembea katika mahoteli na nini na nini, je, vile unavyochagua chakula chako ni sawa? Ndio maana daktari basi yuko hapa ili kuweza kutupatia mawili matatu ili mradi tu tuweze kunufaika na swala zima la lishe bora. Daktari, kabla kwenda mapumzikoni pale nikiwa na Jeremiah, tulikuwa tunaangazia namna ya kuweza kutengeneza matunda ambayo yatavutia watoto. Manake watoto pia saa nyingine wanasinywa na kula pengine ni tunda moja, tumempatia ndizi kila wakati. Jeremiah pale ametuonyesha njia nzuri ya kutengeneza matunda kama mshikaki vile unayaweka. Je, kuna hatari ya mwanangu kula zaidi ya vidude sita pengine? Amekwenda kirudi nampa ama ni sawa? Wakenya wengi wao wanafikiria kwamba fruits hazina madhara yoyote, sio? Lakini tukumbuke kwamba hizo fruits zina sukari na zina calories. Na kwa siku mtu mzima anafaa kutumia kama calories 1500, lakini utapata kwamba wakati huu wa sherehe watu wataongeza mara tatu hadi 1400 calories kwa sababu ya kutumia vitu kidogo kidogo. Ukizungumza hizo calories ngapi umesema? 1500. Tuzipeleke pengine tunaziangalia katika matunda. Unafaa ule matunda kiasi gani? Unafaa utumie kama mtoto na hauna kisukari wala hauna jambo lingine lenye linakuzuia kuwa unatumia sukari, mtoto yaweza tumia chungwa moja. Kulisha mtoto machungwa mengi haimaanishi kwamba wampa afya nyingi zaidi. Maanake utakuwa wampatia sukari nyingi, na pia hizo fruits hata kama ni sukari yenye ni watu wasema kama ni natural sukari sugar halisi na ni natural sugar, ufai kutumia kiwango kingi. Utapata kwamba mtoto mdogo amewekewa sani ama bakuli kubwa la fruits, yambua kula hizo, ni kwamba ni sawa, hizo zina afya bora. Inafaa kuwa tu chungwa moja, kipande kimoja cha embe. Na pia hizo fruits huwezi zitumia aina nyingi wakati moja. Huwezi sema kwamba utatumia leo chungwa, ndizi, alafu umuongezee kwamba pia umemuongezea nanasi. Ni kidogo, kipande. Ndio maana saa zile mbele nilikuonyesha lile sahani kwamba ni kipande ni section ndogo ya hiyo sahani ndio imeongeza fruit. Kwa hivyo kama ni chungwa moja, ama ukao utampa kipande kimoja cha chungwa, kipande kimoja cha embe. Si kwamba umlishe kupindukia. Lakini hapa ni tunasherehekea bwana. Watu wanajiachia. Watu wanajibamba wenyewe wanasema. Umetumia pesa zako, umetayarisha nyumbani ama umekwenda hotelini umelipia. Manake watu wana ile tabia kwamba hivi vyakula nimelipia lazima nile. Unaona? Sasa upande wa kunywa vinywaji, juisizi. Pengine utakuta kwamba ndio maana wenyewe kule hotelini mara nyingi wanaweka viglasi vidogo vidogo. Mtu anastahili kunywa glasi ngapi? Pengine kama ni maji ya machungwa, maji ya maembe, kivipi? Kati ya juice ya hizi juice na fruits, ni vizuri hata utumie fruits zenyewe badala ya kutumia juice. Lakini kama utatumia juice, glass moja yatosha. Lakini kitu trick moja yenye ningependa kuhamasisha Wakenya ni kwamba kama labda umealikwa mahali, labda ninakualika kwangu mwananga, kwambia njoo Christmas nitapika. Unafaa ungoje niweke kile chakula chote ambacho nimepika niweke sebuleni, niwe nimeandaa mezani, alafu uangalie ni kuna hiki, kuna kile na kuna kingine pia. Na mimi ningependa kula kitu fulani. Si kwamba nikukuletea na kuletea chungwa, alafu dakika mbili baadaye uone nishaleta mapochopocho mengine na pia wataka pia hiyo. Daktari amezungumza hivyo. Kuna siku nakumbuka tulikuwa hoteli fulani. Sasa tukaletewa zile starter. Vilikuwa vile vikate vidogo pale na supu. Kuna jamaa alikula mpaka akashiba. Hakujua kwamba ile ni ya kuchangamsha matupu. Chakula kilipokuja alilia. Manake ameshiba, ajui ataanza. Ama yojilazimisha ashibe, ndio sasa atashikwa na kiungulia na tumbo itafura. Kwa hivyo unafaa usubiri. Kama labda umealikwa mahali, ngoja waandae, wao wameweka kila chakula kenye wameandaa mezani ama pale sebuleni, ama labda mmekaa nje uangalie kwamba kuna hiki na kile, alafu mimi nataka kula nini. Uchague, alafu ndio usile kupindukia. Maanake huku kula kupindukia pia wao ni kwa sababu haya wameanza nyama choma hivi, haya baadaye ukishaona maini, baadaye ushaona nini. Kwa hivyo tujaribu tujifunze, na ni pia ni kujipatia discipline kwamba unajiambia kwamba acha nisubiri kidogo. Kwa hivyo subira uleta heri. Tusubiri. Kwa hivyo wale wenye tabia ya kupita, amepita pale anaona hapa pana kuku, pale pana samaki, pale pana nyama, pale pana maini, vyote anataka kutia kwenye sahani. Ni sawa namna hiyo? Nafikiria ni
wanadamu na ulafi wetu. Manake kama umekaa mahali lazima wewe kuna kitu wakipenda mwana. Ukiona samaki kukunyama na wakitamani. Anza na iko. Alafu vingine labda kama tumbo hujashiba sana utachukua kidogo kidogo ujaribu kuonja. Ama kama wataka kuonja kila kitu tia kidogo kidogo. Kuna siku tulienda sherehe fulani pia mimi machangu chekesho. Tulienda sherehe fulani sasa sherehe ya wenzangu wenye anafanya nao kazi. Sasa mtu yupita pale mbele chakula ni buffet. Akishapakua yupakua akijaza. Sasa akifika kule mwisho sahani limejaa na bado kuna vyakula vingine. Ndio labda utembee kwanza upande mmoja kwenda kwingine uangalie kuna nini. Na wao wamekuandikia wenyewe mashefu wao wamekuandikia wameka label kwamba hiki ni kafu jiulize nataka nini uanze na hivyo ama labda ule kidogo kidogo kwa stage weke kidogo ukae ule umalize useme ah tumbo nafikiri kuna nafasi wende ukaongeze kingine kwa hivyo watu wawe wastaarabu ni ustaarabu manake nadhani tukiwa wastaarabu pia tutakuwa tunajisaidia sisi wenyewe na afya yetu manake sasa wewe ukiwa utakuwa unakula vyakula vyote hivyo kwa wakati mmoja hatari nyingine nadhani ni kuvimbiwa kupata kiungulia. Na madhara ya baadaye pengine ni yapi daktari madhara baadaye ni huko kuongeza kilo na nakwambia kwamba hizi kilo tukiziongeza ni kwamba na pia inategemea umetumia chakula gani kama chakula cha mafuta mengi chakula mafuta yataongezeka mwilini na upate kwamba unatuna mishipa na uwezekano wa kupata shinikizo la damu kisukari mshtuko wa moyo kupata magonjwa yote yenye yanahusika na kilo kuwa juu ama mafuta yenye cholesterol kwa damu kuwa juu yanaongezeka. Na utapata kwamba watu wengi Januari, Februari, Machi utapata kwamba tunawapata kwamba wameshikwa na kisukari. Manake Disemba waliharibu wakaribu, wakaribu. Na sasa kwa sababu walikuwa hawaangaliwi na pia labda ni vizuri tuseme kwamba kabla hujasafiri ni vizuri wewe ndio uangaliwe na daktari upime uangalie kwamba sukari yako ya damu iko sawa. Pressure iko sawa ndio usafiri ili usiende kujiharibia zaidi. Kuna hili swala la watu wanapokuwa katika sherehe, mtu ametiliwa chakula. Pengine unapita wewe mwenyewe unachagua. Na ukifika kule kwenye matunda utakuta mtu sahani ile ile pengine ametia wali, ametia samaki, vizuri tu mboga alafu matunda pia anatia pale pale juu. Ni jambo ambalo linatokea sana usicheke daktari. Ni sawa namna ile kula ama kuna wakati ambapo mtu anafaa malize kile chakula alafu baadaye apate ninio? Kumbuka kwamba hizi matunda kuna wakati unafaa kutumia matunda. Ukitumia matunda kabla baada ya kula hayatakufa. Ikizidi mwanzo yatakuongezea kwa kushindwa, utakuongezea uwezekano kupata na kiungulia. Matunda yanafaa kuliwa kama tumbo halina chakula. Kwa hivyo ukweli ni kwamba wakati labda umeandaliwa unafaa kwenda uchukue matunda kwanza alafu umalize na chakula. Usianze na chakula ushibe alafu pia ni ustaarabu gani umejaza sahani lako? Asikujaza huwa ametia tu wastani lakini mimi swali langu ni haya matunda yanastahili kuliwa wakati gani? Yanafaa kuliwa kabla haujala. Sasa pale tunamuona chef ametuwekea matunda baada ya kula. Ametuambia tuanze na vyakula kisha tuje kile ninio. Pengine utueleze Jeremiah kwa nini mmetuwekea matunda hapo kando? Microphone iko wapi? Matunda imewekwa mwisho kwa sababu ukianza na matunda hapa kabla ufikie ile chakula the main course unaweza kuwa umepoteza appetite ya kila kwa sababu ile tumbo yako ishajaa ile maji ya matunda. Unaweza kuwa umekula melon ama umekula chungwa kabla uende ufikie kama samaki pale utakuwa umeshiba tayari. Yes, ndio maana sasa tunaanza from the starter, you don't go to the main course then the desserts. Na pengine mnashauri mtu baada ya muda gani ndio aje achukue matunda? Ni saa hiyo hiyo akiwa na server na pita ama baada ya muda gani? Ukishachukua your starter, your main course, uende ukule umalize. Then ukishamaliza urudi tena kwa matunda uchukue matunda zako na dessert zako. Nafikiri ni jambo lenye huwa linafanywa lakini si sawa. Manake tuseme labda umekula chakula chako, ukimaliza unafaa basi ukae upumzike chakula kisagwe kwanza kimalize kipite. Hiyo ni kama muda gani? Tuseme kama 1 hour. Lisali moja, alafu uende uchukue. Lisali moja ukiwa uko hotelini watakuwa washatoa wanaanza kutayarisha vitu vingine. Na nyumbani, pengine nyumbani wakati tunapokuwa nyumbani tunaweza kufanya hivyo. Lakini unaweza pia unaona watu wengine labda hataki kusimama sana. Unaweza chukua bakuli lingine akaweka food zake akaweka kando. Alafu pia unafaa kula chakula taratibu. Wajua sisi watu wala chakula mbio nkamba yetu akimbizwa. Unafaa uchukue chakula chako ule polepole utafune taratibu. Sikiza zile ladha uzisikie vizuri uenjoy chakula chako. Alafu ukimaliza tulia kidogo alafu kula zile yale matunda yako. Eric naona hapa kuna kwani tunapika mashakura?
Supu ni nyingi. Ni ile samaki ya kupochi. Kupochi sasa itapikwa hivyo alafu itakuwa mambo yamekwisha ama ni vipi? Alafu baadaye tutaitayarisha kwa sahani vizuri. Pamoja na zile hizo ndio mboga zake ambazo. Kwa hivyo hii kwa Kiswahili ni kama ya kuchemsha, unachemsha. Sasa huu ni mtu ambaye apendi kuona kitu ambacho kimepikwa na supu nyingi. Anaweza kupika vipi samaki wake? Kama sisi tumezoea samaki wa kukaanga. Option nyingine ya kupika samaki, hatutaki kumtia kwenye maji. Manake kuna tofauti ya samaki ambaye pengine amechomwa na amekaangwa na ambaye amepikwa kwenye maji. Sitaki kupika hivi, ama mwingine angefanya vipi huu samaki? Ukishaweka ule samaki ile marination, unaweza kuiweka kwa ile pan, ile unapansia. Na unatumia pia mafuta kidogo. Kwa hivyo kama hapa, pengine tulikuwa tumemweka hapa. But hivi ni kwa ule mwenye labda ataki mafuta. Ataki mafuta. Na tukimweka hapa lazima tumtie mafuta ama tunaweza kumfanyaje? Maanake ukimweka bila mafuta itaweza ku ile kustick. Haitaweza na itaiva vizuri pia. Ama pia tunaweza kumweka kwa oven, si anaweza? Kwa oven direct pia, yes. Na kuchoma. Kuchoma pia kwa grill, ile open flame grill. Pia yule manake si lazima umtie mafuta. Ukimweka katika vile nini ukimchoma na anakuwa samaki mzuri sana. Sasa samaki wetu na huu ni kuku, Na kuku. Kuku huyu ameandaliwa vipi? Kuku tumemweka ile marination ambayo ni ginger, garlic, Worcester sauce, white pepper na chumvi. Alafu ndio tunamtayarisha hivyo, tunamserve na mboga na ile starch ambayo ni vegetable rice. Kwa hivyo hii ndio kuku. Huyu ndio kuku, sio hii. Huyu ndio kuku kabla. Manake kuna mwanahabari wetu wa nyama leo amesema kuku hizi. Naona watu wameanza kumwambia hakuna kuku hizi. Kwa hivyo huyu ndio kuku. Umemtayarisha na kitunguu saumu, tangawizi. Tangawizi. White pepper, chumvi na Worcester sauce. Okay. Ukutia limau limau hivi. Limau tulitia kwa samaki. Pia, ukitia kwenye pia kuku pia ni tamu na pia tamarind. Na kupasiri na mimi. Leo nifundisha na mimi. Ukitia na tamarind pia kwenye kuku, kija ukimkaanga kama vile, ukimchoma, anakuwa sawa sana. Tajaribu pia hii. Kwa hivyo, vitoweo vyetu hivi vinaliwa na nini? Na vegetable rice. Okay. Mbadala wa ile rice ambayo tumezoea ambayo ni ile plain rice, tunaweza kuongezea mboga pale pia. Inachukua muda gani? Dakika 10 to 15. 10 to 15. Kuna mwingine anasema kwamba hajajua, hajaelewa vizuri huyu kuku ulivyomtengeneza. Manake kuna watu hapa wanatafuta recipe za Christmas tayari. Masi tuko kwa ajili yako. Mueleze Masi, kuku huyu ulimfanyaje mpaka katoka hapa akaingia pale? Huu kuku tulifanya ile tunaita deboning ambayo tukatengeneza, tukaweza kutoa ile sehemu inaitwa chicken breast. Ambapo ndio tumeweza kutengeneza hiyo marination ambayo ni ya garlic, ginger, Worcester sauce, chumvi. Kama huna hiyo Worcester sauce unaweza kutumia sauce gani? Waweza ukatumia soy sauce. Soy sauce pia yapatikana. Alafu unamwacha kwa muda gani? Alafu unamwacha muda unaostahili ni overnight. Ndio hiyo marination iweze kuingia kwa kuku ndani. Kwa hivyo kama ni vyakula vyako unataka kupika kesho, leo jioni unatayarisha, unaweka kwenye fridge alafu inakuwa sawa. Huu ni mtu ambaye pengine hana fridge. Itabidi arauke sasa huyu atayarishe Itabidi utayarishe kama muda umekushika kabisa labda masaa mawili kabla. Haya. Sasa basi ukiwa tayari utanieleza ili tuje tuone namna tunavyoandaa. Narudi kwako daktari. Wakati wa msimu wa sherehe watu wanasahau kwamba ni muhimu kufanya mazoezi. Kuna wengine ambao kila siku wao wanakwenda gym lakini amepata hii sikukuu anakwenda zake anajisahau. Ungemshauri vipi mtu kama huyo? Na yule ambaye hafanyi mazoezi kabisa, imefika ni wakati wa sherehe, kazi ni kula tu. Hatari iko wapi? Hatari zipo, ni zile zile kwamba ufanye mazoezi utapata madhara. Lakini sasa tuseme watu wengi manake wanaenda mashambani huku kwetu, mashambani kutembea. Hakuna gym huko Mwanamisi. Sasa wataenda gym wapi? Sasa mambo yenye wanaweza fanya ili wasaidike kwamba hawajakaa, wako active, bado wameshughulika na wanapunguza zile kalori na wanazitumia, ni kwamba washughulike nyumbani. Sasa kama nyumbani na fria umeenda kutana na jamii, si kuna watu wana shughuli zao,
wengine wanaenda mtoni, wengine wanaenda kuleta kuni, wale wa kuenda kujikoni kupika, kila mtu ashughulike. Na si kwamba itakusaidia kwamba wewe umefanya mazoezi, itasaidia pia kuleta jamii pamoja. Mm-hmm. Na ile kushughulika ndio itakusaidia kwamba manake ukiwa na shughuli zako wewe ndio mwingine ameenda kufua mwana mwingine ameenda kufanya jambo lingine, utakuwa umetumia zile kile chakula umekila umekifanyia kazi, si umeketi tu ukaeka miguu juu. Manake watu wengi ufikiria kwamba wakati huu wa sherehe ni kwamba hakuna kufanya kazi. Shughulika. Kuna wengine wanasema tushamaliza kula sasa acha tutembee tembee ili chakula kiteremke. Kiteremke alafu turudi tuje tule tena. Huko kutembea pia huko mjini huko kijijini rather. Kutembea unaweza tembea, barabara ni ndefu kule, kuna milima juu chini, tembea moyo upige sana. Lazima uhakikisha kwamba ukitembea umetoka jasho na umetembea kwa muda wa masaa kwa dakika 30 bila kusimama na unatembea mbio. Hiyo ni gym tosha na utakuwa umefanya zoezi hata kama hakuna gym kijijini. Na lazima ufanye hivyo mara tatu kwa wiki. Watembea labda kama umeenda mtoni, mto wenu uko chini, waenda chini na waenda mbio pande juu mlimani, moyo sasa huyu hakwenda ameamua sherehe hizi hadi kijijini, yuko hotelini. Aende gym uko hotelini. Lazima uwe unashughulika wakati uwili usipakie zile kilo. Manake Januari nimesema itakuja na watu watakuwa na shida. Lazima ushughulike. Lazima utembee, lazima Kenya unaweza fanya. Kama uko hotelini umekaa, waulize wale watu hoteli kama unaweza toka pale hotelini ukatembea nje, ukaenda ukatembea ukarudi tena hotelini. Ukiangalia angalia vitu pia utakuwa umefanya mazoezi. Siku keti tu, tusikae jameni. Haya, sawa. Tumezungumza kuhusiana na vinywaji ambazo ni juices zile. Lakini kuna wengine wakati kama huu wanaona kunywa vile ni kupoteza muda. Wanataka kunywa vinywaji vile vyenyewe vileo. Atueleze. Kumbuka, wakati huu wa sherehe vileo, madhara yake, faida zake pengine kama zipo, manake sijajua. Kumbuka hivi vileo watu watavitumia sana huu wakati wa sherehe. Lakini vileo unafaa kutumia kwa kiwango. Na kuna wakati nilikuwa nasema kwamba kama wewe ni mtu wa mvinyo, wanawake lazima ubaki kile kiwango. Usipobaki kile kiwango cha kwamba utumie glass mbili za wine kwa wiki na kwa mwanamume glass tatu za mvinyo kwa wiki, na kama ni bia kumbuka kwamba ni bia mbili kwa wanawake kwa wiki na bia tatu kwa wanawake. Vinywaji na vileo viko na calories pia. Si kwamba vitakusaidia kuongeza zile kilo, lakini pia vinaweza kudhuru ini na kuleta maradhi ya ini. Na wakati huu kwamba wiki iliyopita tulikuwa tunazungumza tunasema kwamba wakati huu watu wengi wataenda hospitali kwa sababu ya jambo linaitwa holiday heart syndrome. Kenya kinafanyika ni kwamba unapata kwamba mtu ametumia mvinyo ama kileo kingi kwa wakati mmoja, kingi sana, alafu moyo umeanza kupiga mbio. Mbio ni car factory. Wajipata kwamba yashindwa kupumua, atapelekwa hospitalini. Ukipata kwamba ametumia mvinyo ama ametumia kileo kenye kimefanya moyo kuanza kupiga sana. Hao ni yale maradhi yenye madhara yenye yanatokea kwa muda mfupi. Lakini kwa muda mrefu kumbuka kwamba watu watapata maini kusinyaa, watapata madhara ya kwamba nerves hazifanyi kazi, watapata kiungulia na shida za tumbo. Wengine wanaweza hata rukwa na akili wakitumia si vileo tu, pia kutumia madawa kuleva kama bangi na nini. Kwa hivyo tujaribu tujirekebishe ama tusiende wakati wenye tunajipata kwamba tunaanza kutumia vileo kupindukia. Na pia tukitumia, manake umesema kwamba vileo je vina mambo gani yenye ni mazuri? Labda vinaleta jamii na marafiki pamoja. Na kupunguza stress, watu wanaongea, wanafurahi, lakini tutumie kwa kiwango kenye kinatakikana. Haya, huyuko bado katika masala ya lishe. Nadhani tumsaidie, manake saizi tuko na watu wengi ambao wanatutizama. Hata yanatutizama sasa ametaka ushauri. Anauliza ni wakati gani mzuri wa kuanza kumpa mtoto chakula, na anafaa anze kula na miezi mingapi, na chakula kipi ambacho anastahili kuanza nacho. Nafura kila mtu anafaa kujua kwamba watoto wanafaa kuanza kula baada ya miezi sita, na miezi sita ya kwanza ya maisha ya mwanadamu inafaa awe ananyonya peke yake, atumie hata maji, ni kunyonya tu ndio watoto wana, hiyo ndio lishe bora ya watoto chini ya miezi sita. Na chakula cha kwanza huwa ni kwa kimombo inaitwa purees, lakini ni zile chakula zenye umesaga na ukachunga ili kiwe chakula kenye kiko laini na nyororo. Na unajaribu kidogo kidogo ukiangalia kwamba mtoto je ataweza kukubali hichi chakula ama kitamkata. Tuzungumzie wagonjwa. Na wakati huu wa msimu wa sherehe, wakati mwingine watu hujisahau, wakasema ngoja nile kidogo tu hiki kitu ambacho pengine amepatiwa miko, ameambiwa asili,
lakini wakati kama huu wakasema ngoja nionje kidogo tu, kidogo kidogo haiwezi kunihatarisha. Ungewashauri vipi? Manake wanapokwenda, unajua watu wanasema unaanza kula na macho mwanzo. Mtu anafikiria na ni mtu wa sukari pengine ama magonjwa mengine. Ungemshauri vipi wakati kama huu? Nafikiri kumbuka lile sahani lako. Unaweza kula ukasikia umeshiba, lakini lile sahani pale mbele ndionyesha kwamba vinafaa kukaa vipi. Jaza chakula chako mboga ili ushibe na usitake kula chakula kingi zaidi. Mm-hmm. Na uzingatie yale mambo. Lakini pia tukumbuke kwamba sisi ni wanadamu, chakula kinapendeza, chakula kiko vizuri. Kama umejua venye hali yako ya afya na umeelewa vizuri kwamba unafaa kutumia calories kwa vipi na umepanga na daktari wako wa chakula vizuri, unafaa wewe unajua kwamba nikitumia zaidi kidogo ni kipanda hapa kwa mchele kidogo, sitatumia mkate na wala sitatumia chapati. Kwa hivyo ni sisemi kwamba mtu akae na siseme sitakula au mchele, sitafanya nini. Ni wewe kujielewa na wewe unaweza badilisha ukapata jambo mbadala baada ya kutumia kitu kingine kenye umetumia zaidi. Labda kuonja keki, onja keki. Haya maisha ni mafupi. utaonja keki lakini umeonja keki kidogo tu ukafurahi, ulimi wako ukafurahi na roho yako pia ikafurahi. Ikafurahi manake watu wasijinyime sana. Umezungumza kuhusu keki, ngoja turudi kwa Jeremiah. Jeremiah, naona hapo una keki aina mbalimbali mbali. Lakini wataalamu wa lishe, madaktari wanatuambia tujaribu kadri tunavyoweza kuepuka kula keki. Keki zenu nyinyi katika hoteli ya Westwood mnazitengeneza vipi ili kuhakikisha kwamba mtu atakapokuwa anakula hana ule wasiwasi wa kwamba nafanya jambo? Unajua kuna wakati mwingine unakula lakini unajihisi kwamba wacha tu nile lakini ni vibaya. Kuna mbinu ambazo mnaweza kutengeneza hizo keki zikawa mnazitengeneza kwa njia ambayo inazingatia afya ya mtu? Hiyo ni ukweli kabisa. Ukiangalia kama keki zetu, they are all sugar free. Hazina margarine na hazina sukari. Zote tumezingatia watu wote, mwenye ambayo ni mgonjwa kisukari pia tumemzingatia. Na kwa pia kwa wale wapao wanapenda pia sukari pia tumazingatia kidogo, kwa sababu kuna ule mtu anaweza kuja kwa hoteli hata asikie ile keki haina ladha kabisa, mwenye ule ambaye apenda zile vitu ziko tamu tamu. Asikie kweli ile keki haina ladha kabisa, huyo pia tumemzingatia. Hata ule mwingine bado ako na ile ugonjwa ya sukari pia tumemzingatia kwa zile keki ambazo hazina sukari na hazina mafuta yote. Na huwa ni keki za zinaitwa jamaa, ni keki za aina gani? Katika hizi ambazo tumeziweka hapa, kuna ambazo pengine zimemzingatia ule ambaye ana ugonjwa wa sukari? Hizi zote ni sugar free cake. Ah, kwa hivyo hazina sukari keki hizi. Hazina sukari hizi zote. Zitakuwa ziko namna gani? Lakini ni tamu. Huwa ni tamu. Huwa ni tamu kabisa. Ah, pengine daktari sisi tuonje. Tuonje nafikiri. Tuonje sisi ndio tutasema kama ni tamu ama si tamu. Ah, sugar free. Hazina sukari. Tuone zaonja vipi. Paka zina. Sasa kama hii ni nini umeweka hapa? Hiyo inaitwa brand syrup, ni garnish. Mangoje. Ni kweli sukari si nyingi daktari? Si nyingi. Utuone. Na imeinuka na keki basi. So umetumia nini kupatia ladha ya utamu? Tumeka ile sukari kidogo. Manake najua mara nyingi wanatumia asali wakati ambapo unataka kutumia kuleta ule utamu. Nataka kuonja zile zenye hazina sukari kabisa. Hizi za black. Hizi hapa. Pengine utubebe manake. Daktari, sio time ya kula sasa, tunaonja tu. Tuaonja. Sawa, tunaonja tu. Nakumbuka tuafaa kuwafunza watu kwamba wasile sana. Haya. Sasa tueleze. Wakati unapokwenda ku serve keki, ushakula vile hii ni dessert. Ushakula chakula chako, umeanza na starter, unafaa ule kama vipande vingapi? Nafikiri wao wamekata kwamba kiwango cha kwamba ni kipisi kimoja hiki. Chako mwanaito. Sasa kipisi kimoja cha keki kinatosha. Na wajua keki na chakula za mafuta, chakula kenye kiko na mafuta mengi, ni vile vyakula venye mwili wao unataka sana. Kwa hivyo ni rahisi sana ujisahau na uchukue keki moja, ina moja, ina ingine, chagua kenye unapenda. Huwa nafikira mmeandika pale ni keki aina gani, na mtu atajua kwamba yu apendelea gani. Ni kweli haina sukari. Haina sukari na ni tamu. Ni tamu? Kwa hivyo umeitengeza vipi? Pengine tupe siri.
Hii nimetumia unga, nimetumia mayai, nimetumia... Kuna flavor hapo ndani naisikia kama kuna... Kuna chocolate flavor. Na pia unasikia kama kateste, kama chungwa kwa mbali. Kwa mbali. Ile zest. Maganda ya machungwa. Nimependa. Nzuri. Hiyo recipe itabidi tuandikie kabla uende. Ama ni siri yenu. Kuna wengine watakupeana kwamba hii ni siri ya hoteli. Utatupa. Na hii hapa? Hii ni nini? Hiyo ni chocolate sauce. Iko na sukari? Iko na sukari kidogo. Sasa huwa mmeandika pale kwamba huwa tunaandika kwa hata tunaweka kwa display, huwa tunaandika ili kila mtu akuja ajue chenye anachukua. Na kila mtu mwenye ana hali yake yojielewa kwamba yojielewa sije ukaja tu ukaweka na kwa hivyo mimi ambaye napenda sukari nadhani nitaweka hii chocolate sauce hapa. Nitaiongeza hapa kidogo. Mimi sina tatizo bado nashukuru. Mimi situmii sukari. Utumii sukari? Ama ndio yeye unasema wewe mwenyewe tayari mtamu utaki sukari. Tuanza lazima uhubiri mambo yenye wewe mwenyewe uanze kuyafanya. Kweli. Lakini pia mtu asijinyime sana daktari bwana. Kama ndio hapo mbeleni tumesema kwamba kaweza tumia kipisi kimoja cha keki. Waweza tumia. Ni msimu wa sikukuu lakini ukumbuke kwamba wewe kama una kisukari na umetumia kapisi ka keki itabidi ule wali upunguze. Utumie wali kidogo. Haya Eric. Naona hapa wali. Unatengeneza nini? Wali wa nini huo? Tutatengeneza ile vegetable rice. Ambayo iko na mchanganyiko ya vegetables ambapo kuna zile garden peas, kuna carrots na zucchini. Okay. Umezifanyaje? Umezichemsha mwanzo ama zimekuwa vipi? Mwanzo nimezichemsha ndio nikazitayarisha. Alafu ndio nikaweza kutayarisha pani yangu. Nikaweka ile mafuta yangu ya olive oil, kakaranga kitunguu kidogo. Alafu na hizo mboga. Kianzia na olive oil. Turudi pale. Okay, wewe unatumia olive oil. Mafuta ya natumia mafuta. Mafuta ya yenye anatoka kwa mimea. Kwa mimea. Sunflower oil. Kuna okay, tusiwataje wenyewe tukawapiga promo. Ukija hapa angalia. Naona tayari mambo yanavutia. Na hapa hii imetengenezwa vipi? Hii ni ile mboga ambayo tutaweza kama vile daktari alikuwa anasema lazima kuwe na protein mboga na ile starch. So mboga yetu ndio zile mixed veggies. Na inavutia. Na hakika hata watoto wenyewe wakiona hivi ikiwa ni mtoto apendi maboga atakula. Inavutia. Haya kwa hivyo mtazamaji basi wakati wa msimu wa sherehe tukisikia mboga tusende kwenda kupika masukuma bwana. Pia hizi ni mboga. Akenda akapatia watu kiungulia tupatie watu break wakati wa sherehe. Tutengeze mboga kwa njia ya ubunifu. Mboga zenyewe ni kama hizi, Sawa. Kwa hivyo hapa tushatengeza mboga zetu, tunangoja wali. Samaki yupo tayari pia. Yupo tayari. Na kuku? Kuku ndio hii yaendelea. Na hapa naona pana sijui ni nyama hizi zimepikwaje nyama hizi? Hizi nyama ni ile ya mbuzi. Nyama ya mbuzi. Nyama ya mbuzi. Unajua pia huu msimu watu wengi. Watu wanachinja sana. Mbuzi sana. Pia kuna ile badala ya kuchoma mbuzi venye tumezoea kama desturi pia tunaweza tengeneza ile kama fry ile ya mbuzi. Mafuta kwa umbali pia. Kwa hivyo haya yote mtu akija hotelini kwenu atayapata. Atayapata na mengi zaidi. Mtu unajisikia ni kama uko home away from home. Unakwenda tu unaagizia mwenyewe na unapata vitu kama vile anavyotengeza. Kwa hivyo wale ambao watakuwa hawana muda pengine wa kujitayarishia, tushawapatia mpango. Unaweza kujipeleka katika hoteli yao wenyewe ukaenjoy na familia yako. Tunafanyaje sasa hapa chef? Ndio yapanga sasa. Kwanza tayarisha sahani yetu kulingana na venye daktari alivyokuwa. Haya, acha tuwapatie maji daktari. Sasa tuone, acha tuangalie. Tutilia mchele hapo. Sasa tumezingatia hiyo sahani lazima umesema iwe na mboga na si mboga tu, ni mboga ambazo zinatosha na zitaweza kuwa na manufaa kwa siha ya mgeni wetu, si ndio? So tukisha tayarisha hivyo tutaweka mboga zetu. Saidia na kijiko chef. Atauma, leti atauma pia. Uma ambayo haijatumika. Hapo. Kiwango kocha wali ni kizuri. Kidogo tu. Mboga.
Chukulia fifi. Wali saizi hiyo unatosha daktari. Kwa sawa. Wajua ili sahani ni kubwa mwana. Ni kubwa sana. Mhm. Haya. Taka nini? Ndio maana nkaa nasema pia mwana kwamba lile sahani usitumie sahani kubwa sana. Maana ukitumia sahani kubwa itakudanganya na utaweka chakula kingi. Mhm. Lakini venye liko flat hivi ni vizuri. Huu ni samaki. Labda hisi ni ya familia. Samaki juu ni mkubwa. Watu wengine mtu ula samaki huu peke yake. Kwa hivyo huu ni mtu ambaye nadhani itakuwa imetosha. Si lazima tena hapa mtu aanze kuweka kuku hapo ndani, sio? Manake kuna ule anaona vyote vimeandaliwa lazima mvitumie vyote. Kitaka kuongeza maboga na nafasi ya kimetosha. Maboga weza ongeza. Samaki huu kula hivi peke yako sawa ama utasema tumepitisha kiwango? Tumepitisha, ni samaki mkubwa. Tule kiasi gani daktari samaki? Nusu yatosha yule. Nusu yake ndiko amekata. Kwa hivyo hichi wanaweza kula watu wawili. Ningependa kuona vile kuku ambavyo mtamuandaa. Manake cha samaki hicho kiko tayari. Samaki kidogo. Kwa hivyo nadhani daktari, katika harakati za kuandaa, kitu muhimu ambacho pengine ungewaeleza watazamaji wetu wakati huu ni kipi? Manake kila mtu hapa yuko katika harakati za kuandaa, kupika, kumake sure kwamba kila mtu amefurahia chakula nyumbani. Ule ujumbe muhimu wa katika sekta ya mankuli ambao ungependa uachie katika msimu huu? Kwa msimu huu jambo la muhimu kuzingatia ni kwamba lazima tuzingatie afya zetu. Na tutumie chakula kiwango cha kadri, na pia tuzingatie kwamba tukitumia mafuta si mafuta mengi. Mm-hmm. Tuzingatie kufanya mazoezi, bado zile shughuli za nyumbani zinatosha, pia unaweza kuzingatia kama ni mazoezi. Na pia tuhakikishe kwamba hatutumii mvinyo kupindukia. Mambo hayo, na pia chakula tumesahau mwana kwamba chakula lazima tukieke vizuri ili tusipate madhara ya maambukizi yoyote. Tuoshe mikono yetu vizuri. Tuzingatie afya zetu na chakula kwa maandalizi kiwe mikono iko safi, na tukikieka chakula kiwe kiko sawa. Hayo ndio mambo ya muhimu ningependa wazingatie. Kuna hatari ya kwamba unakwenda mahali kula, ukitoka pale unakuja unasema nimepata food poisoning. Nimekula chakula lakini tumbo limeniharibikia. Sababu kuu ni nini? Sababu kuu ni maandalizi, inaweza kuwa mafuta ni mengi ama pia mikono, hatukuosha mikono yetu vizuri. Kwa hivyo kuna maambukizi fulani yenye mtu amepata. Maambukizi ya bakteria, maambukizi ya virusi venye vinaweza leta shida ya kuendesha na mambo hayo. Lakini zaidi ni kwamba chakula pia huko mijini na vijijini tunakieka vipi. Ukiweka chakula, umepika wali na umeweka kwa friji siku wiki mbili, ukitumia wali ule utakusumbua bila shaka. Kwa hivyo ni kuzingatia kwamba chakula tunakieka vizuri, na tupike chakula kenye kinatosha kadri, na ita wenzako, majirani wenzako waje mle, usiwe mchoyo ili chakula ukieke kesho ukikutumia kikuharibikie. Chef, tayari hapa? Tayari. Kuna kitu kimenipalia, sijui mmetumia pilipili manga? Labda pilipili ile fresh chilies. Okay. Ha, basi mnapokuwa mnapika pia unaangalia iwapo utakuwa una allergy ya vitu vidogo vidogo hivyo. Unakuwa makini. Sije ukapika ukimaliza watu wana enjoy wewe uko ndani uko mpendo umetulia. Haya, hapa chakula kimekamilika. Hapa tuko sasa hatujaweka ni starch. Hatujaweka starch yetu. Kwa hivyo labda wali, kama utasavu na wali ama utasavu na viazi. Kuna wengine daktari, mtu atasema kwamba mimi hii ndio diet yangu nala hivi, ni sawa? Kama kuna mtu anakwenda naagizia pengine ni salad ni nini na nini, iko tu na kitoe hivyo na nakula, yuko sawa, inafaa? Kumbuka haya maboga mengine kama hizi zinaitwa hizi cucumber zinaweza kuwa na carbohydrates kidogo. Maboga mengine, hata tuseme corn, zinaweza kuwa na carbohydrates. Kwa hivyo unakomeka ile mahindi mabichi, uko sawa, uko sawa, uko sawa. Na labda kama hauna kisukari, utumii dawa zenye zinaweza peleka sukari yako ya damu chini, ni sawa, waweza tumia. Na watu wengine ufanya hivyo ili wasiongeze uzito. Okay. Haya, sawa sawa. Kwa hivyo pengine utuonyeshe na kinywaji
Adabu za kula. Unapokuwa unakula vile, mwingine utaona pale ameweka glasi ya maji, mwingine ameweka glasi ya juice, ni sawa mtu afate utaratibu gani? Maji, juice ni sawa. Hazina neno, unakula hazina wali neno. Wako na juice yako. Ni sawa, lakini ukiangalia sayansi vizuri ni kwamba ukitumia maji wakati wenye unakula, kile chakula hakitasagwa vizuri. Unafaa kumaliza kula chakula. Watu ufikiri kwamba ukila na ninio ndo inasaidia kusaga. Unajua tumbo itachukua yale maji yache chakula. Maana unajua chakula kinafaa kusagwa ndio kichukuliwe vizuri. Utumboni ili kiingie kwa system ndio kikusaidie. Kwa hivyo ukitumia maji ndio atachukuliwa sana. Wenye usema kwamba unafaa ule umalize kula ndio unywe maji. Okay, sawa sawa mtazamaji, nadhani kufikia hapo tutakuwa hatuna la ziada la kuongezea. Maana kama nilivyokueleza ni kwamba hii leo tuko hapa lakini tunategea matokeo ya mtihani wa KCSE ambayo ni mdao wote kuanzia sasa. Hivyo basi hatuna budi kukamilisha tule kidogo wakati tukisubiri waziri Magoha huko akienda akitangaza. Kwa hivyo pengine Eric, kauli ya mwisho ungependa kuambia nini watazamaji wetu ambao wamewaona hapa mkitayarisha, kauli yako ya mwisho? Ningependa kusema asante sana kwa kutazama. Asante pia kwa mwaliko. Kama venye daktari ametuelezea, pia si wenyewe tumeweza kujifunza mengi na pia tutaweza kueneza yale maneno ambayo tumejifunza hapa. Na I wish everybody a Merry Christmas and a Happy New Year. Haya, sasa naona pale pana dada mrembo pia anataka kuingia. Nadhani naam, nilikutana naye wakati nikiingia. Pengine aje atueleze majina yake na yeye ni nani. Asante sana. Kwa majina naitwa Grace Joseph. Mimi ndio manager wa hawa wapishi wazuri, wamewaandalia chakula kizuri wa Westwood. Na nasema asante sana kwa kutualika hapa. Na sisi pia tuwaalika pale Westwood Hotel. Tuko pale after Westgate on Edda Maravine Road. Karibuni mule, munywe, na pia kuna malazi. Na pale mkuu hapo, hivyo mtakuwa ni kama hamko Nairobi kwa sababu ni mahali next to Karura Forest. Kwa hiyo sababu hata daktari akisema tunaweza kula afya yetu ikue sawa, na mimi pia ukija kule ukitulia, pia akili yako ikitulia, pia afya yako inakuwa mzuri. Utasikia kuna ndege wanalialia, monkey wako kule, na pia kuna mtu unapita hapo karibu. So tunawakaribisha tena sana kule kwetu Westwood Hotel. Asanteni sana. Haya, asante sana. Daktari, kauli ya mwisho kabla sijamaliza na mashefu. Mimi na maiki yangu. Mimi nawatakia wa Kenya Christmas njema, mwaka mpya wenye mafanikio, na tukumbuke kwamba kama afya zetu haziko sawa, hatuko sawa. Kwa hivyo afya ndio jambo la kwanza, na tuzingatie wakati huu wote na mwaka wa 2020, tukumbuke kwamba mwaka 2000 na 2020. Haya, kauli yako ya mwisho. Kauli yangu ya mwisho kwanza ni kuchukua fursa hii kuwashukuru kama Citizen TV kutupa nafasi hii kuweza kuelekeza Wakenya kajili kutokana na jinsi nzuri ya kuweza kuandaa malisha yao na hata kusherehekea hii Krismasi ya sikukuu. La mno ni kwamba tumejifunza mengi, na tunapoendelea na huu msimu tule tunywe, lakini turejelee afya yetu ikue kitu cha msingi maishani mwetu. Na muwe na Krismasi njema na mwaka mpya mwenye fanaka. Asante sana. Nije kwako Jeremiah, msee wa mafruits na cakes. Kauli yangu ya mwisho ni kusema shukran kwa Royal Media, from the directors to the staff, kwa kutakaribisha. Tumefurahia na pia nyinyi naona mmefurahia kutuona. Nikisema Christmas hii watu washerekee, wakule venye inastahili kulingana venye maagizo ya daktari venye amesema. Wazingatie sheria za chakula, wazikule tu wakule. Na wanaposherehekea Christmas, pia wakumbuke maisha watoto wetu January. Sawa sawa. Hapo naona Jeremiah ametaja neno moja, January. January. Tusherehekee, lakini tukumbuke kwamba kuna January. Sifike tarehe ngapi hizo watoto wanataka kurudi shule, tunaanza kulialia January kwa sababu tumejipiga vifua na sisi tukaanza kuandaa kama hoteli. Hapana. Sisi wenyewe tunajiandaa kulingana na mfuko wetu. Lakini la msingi ni kwamba wakati tunapokuwa tunaandaa vyakula, tuhakishe kwamba tunaandaa vyakula ambavyo vitatupatia afya bora na pia kutujali mfuko wetu. Mtazamaji, basi tunapumzika kidogo tu.
ili tuweze kula kidogo hapa kabla ya kuhamia katika studio hiyo nyingine na daktari. Manake hapa katika studio yetu ya Citizen TV kwenye Sema na Citizen Jumatano tunakupatia nafasi pia ya kumuuliza daktari. Hii leo pia nakupatia fursa adimu ya kuuliza chochote ambacho ungetaka kujua kuhusiana na afya yako, afya ya mpendwa wako, afya ya mtoto wako. Muulize daktari. Daktari Yubrine Moraa yuko hapa na sisi, amekuwa daktari wetu na tunampenda sana. Tunarejea muda usokuwa mrefu.